Haya, sasa closer attacker sema hiyo ni defensive technique, sawa? Una defend. So this kwa mfano anza, unaweza kutoka kwa mtu anakusukuma sukuma ukitoka. Unaweza kutoka uko hapo katikati chop ama unaweza pale hapo hivyo. Wakati umepiga hapo hivi ndio umeshika hii headbutt hapa mbele. Au hiyo ni headbutt huyu mtu ndio ingia ni inward elbow set. Hapo hapo tu groin. Uja tena? Bwana, hapo aggressive zone 1 2. Unaona? Hapo pole pole. Umetoka hapa hivyo unaweza huo ingie na mikono zako zote na una grab asiondoke. Hata ni ushe grab asiondoke kwa speed kabla hajaji